Movie inatutambulisha kwa vijana hawa wawili, mmoja anaitwa Big L na mwingine anaitwa Tizi. Hawa ni wanafunzi wa chuo. Huyu Tizi alikuwa ametoka London. Hivyo alivorudi akaja na nguo, raba na nini vitu kama hivyo. Akawa anauza taratibu pale chuoni. Sasa kuna mwana mmoja alimkopesha. Huyo jamaa anaitwa Wisdom. Huyu jamaa alikuwa anamzungusha sana jamaa kumlipa. Kesho yake mapema tu Tizi akamtimbia Wisdom mtaani kwake, lakini akumkuta, hivyo akarudi chuo. Chuoni pale akakutana na mshikaji wake Big L. Hawa washikaji wanapenda sana mziki. Sasa usiku wa siku hiyo kulikuwa na mashindano ya kurap pale chuoni. Washikaji wakatimba bana, wakapiga show moja nzito sana. Big L akaibuka mshindi pale. Kesho yake wakiwa hostel wakawa wanashangilia ushindi, ghafla demu wake Tizi anaitwa Recho akaingia pale. Wakapanga jioni watoke wakajipongeze. Sasa wakati wanaenjoy pale, kuna jamaa mmoja anaitwa Beni anakuja na anaanza kuwapongeza washikaji kwa ushindi walioupata. Kisha akawaambia kwamba kuna mashindano makubwa sana yanaenda kutokea tarehe 11 ya mwezi wa 10 pale chuoni, na ameshaombea nafasi ya kuperform, kwa hiyo wao wajiandae tu. Kumbuka hiyo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9, kwa hiyo bado kama mwezi hivi. Hivyo washikaji wakawa wanaendelea na masomo kwanza, maana walikuwa na testi kibao hiyo wiki. Wiki ilivyoisha tu kukawa na tamasha tena, washikaji wakaenda bana. Wakiwa backstage, Tizi anamuona Wisdom kwa mbali, wakapanda kwanza kuperform, zenu wakishuka watadili naye. Baadaye walivyoshuka wakamfuata, lakini Wisdom akawa mgumu, akawaambia kwamba waende kwake Ijumaa saa 9 mchana atawapa hela yao. Washikaji wakakubali. Kesho yake wakiwa hostel wanasikia ngoma ya Big L inapigwa kwenye radio. Kumaanisha ngoma za mwamba zinatembea sana, hivyo walikuwa wanataka ile pesa kutoka kwa Wisdom ili waweze kurekodi nyimbo nyingi. Leo hii wamekuja kwa producer wao anaitwa Sakei, wakawa wanamwambia jamaa kwamba wana pesa nusu tu, ila wanaomba warekodi, maana wana mashindano makubwa yanakuja mbele yao tarehe 11 ya mwezi wa 10, wanahitaji nyimbo nyingi. Ilikuwa ngumu kwa Sakei kukubali, lakini aliwaelewa washikaji, akakubali wakarekodi. Baadaye wakarudi zao chuo, maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Kuna siku Bigela akamsindikiza Tizi kwenda kwa Wisdom kuchukua hela yake. Njiani wakakutana na mama mmoja anachoma mahindi, akawa anawapa story kuhusu huo mtaa kwamba kuna grupu la vijana limevamia huo mtaa, wanaiba, wanakaba, wanabaka na wanapiga watu, kwa hiyo mji umechafuka mzee. Washikaji wao hawakumjali, wakaenda zao kwa Wisdom, lakini leo hii tena hawakumkuta jamaa. Wakaona huyu Wisdom atawapanda kichwani. Sasa wakati wanarudi, kiongozi mmoja wa sungusungu akawaita, akawauliza walikuwa wanatafuta nini. Wakamuelezea pale, kisha wakaondoka, lakini huyu mzee aliwahisi vibaya hawa wanafunzi. Huku washikaji wakapanga mpango kwamba waje waende wote mida ya usiku ili wampate Wisdom, maana wakienda mchana hawamkuti. Huku pande mwingine kwenye mtaa ambao Wisdom anaishi, viongozi wa mtaa wamekaa kikao, wanapanga mipango juu ya hao vijana wanaosumbua mtaa kwa kufanya wizi. Hivyo wakaelewana kwamba endapo watawakamata hawatawapeleka polisi, watashughulika nao wenyewe, maana wakiwapeleka polisi siku mbili tu wameachiwa. Oktoba 5 mida ya saa 11 jioni, washikaji wanaenda kwa Wisdom awape pesa yao. Wakafika wakaanza kumgongea jamaa, kweli bana wakamkuta. Sasa ubaya ukaja pale, Wisdom akawa anawapandishia sauti washikaji, ikabidi wamvamie ndani. Mule ndani Wisdom akawakwepa kwepa, kisha akakimbia nje. Huko nje akaanza kupiga kelele za mwizi bana, alafu kumbuka huu mtaa una sungusungu kibao. Hivyo washikaji wakakamatwa, wakawa wanajitetea pale kwamba wao ni wanafunzi na sio wezi. Wale sungusungu wakawanyang'anya vitambulisho vyao vya chuo pale, huku Wisdom akarudi geto akalivuruga, akabeba mizigo yake akakimbia. Huku washikaji wakafungiwa kwenye chumba fulani hivi wasubiri pakuche, ili mwenyekiti aamue afanye nini juu yao. Uweza amini, asubuhi wananchi wenye hasira kali wanaosubiri watolewe nje wawanyooshe. Walivotolewa nje wakawa wanapigwa taratibu wakiwa wanaenda kwa mwenyekiti. Kufika kwa mwenyekiti akawaambia kwamba waende kwa Wisdom kwanza athibitishe kama kweli walikuwa wanamdai, kama wakimkosa Wisdom au akikataa wafanye lolote juu yao. Wakatoka wakaenda kwa Wisdom lakini hawakumkuta mzee. Mule ndani wakakuta picha zao hapo pamoja na Wisdom, lakini wakazichimbia chini ili washikaji waonekane wezi tu wase. Walivyowatoa nje kukawa hakuna tena tumaini, kilichobaki ni kupigwa tu mpaka kufa. Waliwapiga sana mzee, waliwapiga mno, piga mno, wakawachania mpaka nguo, kipigo kikawa kinaendelea wakiwa uchi, pigwa sana, mwisho wakamalizia kwa kuwachoma na moto. Ilikuwa ni majonzi sana, ukizingatia watu wengi walikuwa wanawatambua pale, lakini kulikuwa hamna namna ya kufanya ili kuwaokoa. Siku nne zikapita, hamna hatua yoyote iliyochukuliwa na uongozi wa chuo wala polisi. Wanachuo wakaandamana wakaingia ndani ya huo mtaa, walivuruga, walivunja hayo magari, walizichoma hizo nyumba, na mwisho kabisa wale wanaume wanne waliofanikisha mpaka wale wanachuo kuchoma moto walihukumiwa kifo, na wengine walihukumiwa maisha gerezani, na Wisdom hakupatikanaga tena. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Dark October. Kinachouma zaidi kuhusu mzigo ni true story kabisa, ilitokea mwaka 2012 na hilo tukio likopewa jina kwamba Alu 4, hata ukiingia Google sasa hivi kwa search
utaona. I say ulikuwa nami Zela Kutuni Zela Town na hii hapa ni ile E7 bit subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie na pia tukutane kwenye video nyingine. Bye.